Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza. Mshambuliaji wa Simba Medi Kagere ameanza kwa kishindo ligi kuu ya Vodacom msimu huu, akifunga katika kila mchezo ambao Simba imecheza mpaka sasa. Kagere amefikisha jumla mabao matano aliyowafunga katika mechi tatu. Katika mchezo wa kwanza dhidi ya JKT Tanzania, Kagere alifunga mabao mawili, akawafunga tena Mtibwa Sugar bao moja kabla ya jana kuadhibu Kagera Sugar kwa kuweka kambani mabao mawili. Msimu uliopita Medi Kagere aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu akifunga mabao 23. Dalili zimeanza kuonekana kuwa msimu huu anaweza kufunga zaidi ya mabao aliyofunga msimu uliopita, kwani moto alioanza nao hakuonekani kuwepo mwenye uwezo wa kuuzima.